Ujasiriamali ni moja kati ya njia ambayo inawapa manufaa watu wengi sana. Unajua, yes, hata ukijaribu kuangalia katika karia ya muziki wa Bongo Flava, msanii yoyote ambaye atakuwa ni mjasiriamali pasipo kutegemea tu ule muziki ambao wanaofanya, actually maisha yake huwa ni mazuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unajua zile, na siku zote unaambiwa ili uweze kufanikiwa vizuri kabisa usitegemee upande mmoja tu, inatakiwa uwe na source ya income tofauti tofauti. Unajua zile, yes, hiyo ni moja kati ya njia ambayo itakufanya wewe uwe na manufaa zaidi. Unajua zile, yes, tunazungumzia ujasiriamali. Ujasiriamali ni kazi yoyote ama biashara yoyote ambayo unaweza ukaanza kuianzisha kwa ajili tu ya kujipatia kipato, tofauti na kusema kwamba lese labda umeajiliwa then ukadumaa katika kile kitu ambacho umeajiliwa. Unaweza ukaamua tu kutengeneza biashara nyingine kwa ajili tu ya kujiingizia kipato. Hicho kitu tunaita ujasiriamali. Unajua zile, yes, turudi katika muziki wa Bongo Flava. Watu wengi sana huwa wanafanya ujasiriamali kwa namna moja ama kwa namna nyingine, pasipo kutangaza kwamba huyu mtu anafanya ujasiriamali. Ukiachilia mbali na muziki wake, wapo wasanii wengi sana ambao huwa wanafanya hivyo vitu. Nikisema niwataje, kwa mfano Sheta ni miongoni kati ya msanii ambaye huwa ni mjasiriamali kwa baadhi ya biashara ndogo ndogo ambazo yeye anazifanya. Hii ni kutokana tu na moja kati ya interview ambayo aliwahi kuifanya na kuulizwa kuhusiana na biashara nyingine ambayo anaifanya kuachilia mbali na muziki ambao anaofanya. Alifunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya biashara ambazo yeye huwa anazifanya. Lakini pia ukiachilia tu mbali na Sheta, wapo wasanii wengi. Tunamfahamu Diamond ategemea muziki. Wajua, Diamond ana biashara zake zingine ambazo pia zinamuingizia kipato. Tunafahamu alikuwa na Diamond Karanga perfume, unajua zile, yes, unamwona yuko na media and all that, na vitu vingi kibao ambavyo yeye anavifanya. Hivyo vinaitwa ujasiriamali pasipo kutegemea kitu kimoja. Unajua zile, yes, watu wengi sana ambao wanafanya ujasiriamali kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unajua zile, yes, unajua lengo la kuzungumza haya ni nini? Yes, karibu kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapo, na kutana kwa mara ya kwanza, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio wapafanya kulibonyeza hilo neno, then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mpaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda muafaka kabisa, popote pale ambapo wewe upo duniani. Vilevile ni luksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi au pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanajitokeza. Pointi msingi, ambia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, then inatokea alama ya kengele, nayo pia wanaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Yes, tunamfahamu kwa uzuri kabisa msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania, namzungumzia King Kiba, Ali K for real. Yes, tunamfahamu kwa jina la Ali Kiba. Oi, ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongo pango, wanafanya poa sana kibongo bongo na nje mipaka ya Tanzania. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Ali Kiba miezi kadhaa hivi ambayo ilipita, by the way, kuna biashara yake ambayo inatembea sana mtu tofauti tu inatembea. Anazungumzia mfano moja kati ya kinywaji ambacho sponsor ya Ali Kiba ni mtu ambaye pia ameweka share katika biashara ile ya kinywaji cha Mofaya. Kama utakuna kumbukumbu vizuri kabisa, miezi kadhaa nyuma huko aliwahi kuzindua kinywaji chake hapa Bongo Busy Dar es Salaam, na watu wakaanza kukitumia. Unajua, yes, lakini pia kinywaji hiki kinapatikana kwenye mahoteli, kinapatikana kwenye supermarket, lakini pia kwa upande wa mtaani huko mtaani kwetu bado havijazagazwa kabisa, lakini ni moja kati ya biashara ambayo
Alikiba amekuwa akifanya. So ukiachilia na biashara hiyo, Alikiba bana kupitia page yake ya Instagram bana amekuja na biashara nyingine mpya kabisa. Ni biashara ya mavazi. Ni kwa maana kwamba yes, unajua Alikiba tunafahamu mtu ambaye yuko na passion ya kucheza mpira, unaona? So amekaa na kufikiria akaona kwa nini nisije na idea ya kutengeneza jezi zangu mwenyewe, and then nikiziandika jina langu alafu nikafanya kama biashara ambayo pia itaniingizia kitu chochote ambacho kitanisukuma mimi na kunipeleka mbele zaidi. Alikiba amekuja na idea ya Nifate 2019 ambapo ameachia jezi zake ambazo sasa ameposti kupitia page yake ya Instagram, and then kaandika na maelezo pale, lakini pia kaandika na namba za simu kwa wale ambao watahitaji kuwa mawakala wa hizi jezi kwa lengo la kuziuza. Kuna namba ambazo zimeandikwa, wao watafanya kama kupiga hizo namba, then watapewa maelekezo zaidi. Kwa hiyo Alikiba mama kuja na idea ya biashara nyingine ya kuuza jezi. Naamini kabisa kwa team Kiba ambao wanampenda kwa ajili ya kuwa nampa support katika muziki wake na katika mambo ambayo anafanya. Of course najua wanaweza wakamunga mkono kwa hili ambalo ameamua kulifanya la kuuza jezi. Unajua zile yasi, najua team Kiba nao pia wataamua kuvaa jezi za Alikiba. Lengo tu ni kumsupport na kuhakikisha kwamba wanafika to the climax kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unajuaje? Yes, mimi nakusogezea hili kwa wewe ambaye pia unaweza kuwa unatamani, unawish kwamba uwe wakala kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unaweza ukafanya kama kupiga hizo namba ambazo zimetajwa hapo. Mimi nataka tu nifanye kama kukusomea venye ambapo aliandika Alikiba mwenyewe pale ambapo aliposti ya posti ya picha ambapo iko na jezi mbili. Kuna jezi moja ambayo imeandikwa nambari 10 alafu imeandikwa Kiba. Unajua zile jezi zenyewe, akaandika akaweka hashtag ya Nifate 2019 ambapo akaweka hashtag ya more fire by Alikiba, then akaweka supported by Alikiba, then akaweka hashtag ya King Kiba, ambapo hiyo post ilikuwa imeandikwa wakala wa jezi za Nifate, yani Nifate. Unajua zile yes, akasema kwa wale ambao watahitaji kuwa mawakala sasa wanaweza wakawasiliana kwa namba hizi ambazo naenda kukutajia sasa, kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji kwa ajili ya kuwa wakala mkuu uzaji wa jezi za Nifate. Yes, namba ni 0758694508 au unaweza ukapiga namba 0713883636. Nizirudie tu kwa niaba ya wale ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine hawajasikia kwa uzuri. Namba kwa Voda ni 0758694508. Lakini pia kwa upande wa Tigo ni 0713883636. Oi, hicho ndio kitu ambacho Alikiba amedeposit kupitia page yake ya Instagram kwa mtu ambaye unaishi kuwa wakala tu wa kusambaza jezi za Nifate. Unaweza kupiga namba ambazo nimekutajia. Right? Oi, right now. Let me sign out. Next time. Bye bye.